wa Yesu unakaa ndani ya kanisa, unakaa ndani ya mwanadamu. Lakini huo utukufu umepotea. Na umepotea, umeondoka kwa sababu ya dhambi. Utakatifu ukikosekana kanisani, utukufu na roho wa Mungu anapotea. Utakatifu ukikosekana ndani yako, roho wa Mungu, roho kweli anapotea. Hawezi kukaanisha na uchafu. Hawezi. Ni kama nyumba. Wakati ambapo unatarajia mgeni anakuja kwa nyumba, unasafisha nyumba yako. Unaondoa uchafu. Kwa sababu unajua mgeni hapendi uchafu. Sasa naye Mungu, naye Roho Mtakatifu anapenda watu wasafi, watu watakatifu. Takasa moyo wako. Takasa njia zako kama unataka kutembea na Mungu. Takasa maisha ambayo unakaa. Takasa boma unakaa. Boma yako iko namna gani? Takasa. Huu ni wakati wa kutubu na kujitakasa. Wewe ambao unafanya mambo mabaya, wachana mambo mabaya. Wewe ambao unaibia watu, wachana na wizi na utubu. Wewe umechukua kitu cha mtu, rudisha hicho kitu cha mtu. Umechukua mzee wa mtu, umechukua mama wa mtu, rudisha. Ni wakati wa kurudisha na kutubu na kukaa na utakatifu, maana hukumu ya Mungu imekaribia. Miaka hiyo yote umeishi ukifanya hiyo mambo, umeishi ukiwa na njia mbaya. Ulevi, matendo ya bagi, matendo ya nasa, matendo ambao ni ukahaba, umeishi hiyo miaka. Lakini Mungu amekupatia wakati ukatubu, maana hukumu ya Mungu ipo. Hukumu ya Mungu ipo. Badilika. Yesu amekaribia kurudi. Ukipatana na Yesu, maisha yako lazima ibadilike. Sasa patana na Yesu, naye maisha yako itabadilika kuanzia dakika hii. Ulikuwa mtu amelaaniwa, lakini utaitwa mbarikiwa. Ulikuwa mtu ambaye alikuwa ni kufa na kufa, lakini utaishi tena. Badilika na utubu. Badilika na utubu na uokoke. Mukibirie Yesu akuokoe, kwa sababu muda na wakati unakuja kuisha.